mtungi msikilizaji. Eh? Mimi mtungi. Mkete bei gani? Unaraba kajaja. Mkete bei gani? Niko onside, eh? Niko onside. Kuna beki alikuwa pale. Huyo beki anaanguka, eh? Eh, huyo anaenda chini. Mmega. Low battery. Kwani nyuki apewi busu? Ukimbusu nyuki? Ah, ole wako rafiki yangu. Hakuna offside pale. Eh? Hakuna offside. Mkono haikuwa offside. Mkono haikuwa offside. Mkono haikuwa offside. Mkono si basi kwa onside. Manake kama ni kichwa offside. Unajua offside ile pati ya mwili ambayo inafunga bao. Ndio ikiwa deflection. Lakini ukitoka kwa deflection, ukisimama kwa muda referee ameenda kuamua. Low battery. Tale goal kick. Goal kick. Foul ni ngumu kombea nacho. Dakika sawa. Jana David Egea anakuja. Low battery. Amsa Kimbo anaangalia itakuwaje. Nini? Mashabiki wananyanyuka. Low battery. Kigenda shule. Ai, maficho. Maficho.